Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kama inavyoonekana hapo. Katika somo letu hili kwa mwanafunzi wa darasa la 5. Kwa hiyo somo ni Kiswahili kwa darasa la 5. Mada ambayo tunaendelea nayo katika kipindi hiki ni utenzi. Hii ni mada ya 17 ambayo unapaswa ujifunze kwa kama wewe ni mwanafunzi wa darasa la 5. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi wa darasa la 5, hivi ni miongoni mwa mada, hii ni miongoni mwa mada ambayo unapaswa ujifunze au ufundishwe ili uweze kujua kuhusiana na utenzi. Nafikiri itakuwa sio kitu kigeni sana, lakini mada ni utenzi. Katika utangulizi, kwa maana katika hii sehemu tutajaribu kuangalia vitu ambavyo tutaenda kujikita navyo zaidi katika kipindi chetu hiki. Utangulizi, katika mada hii tutajifunza kusoma na kuani utenzi na kujifunza mambo yafuatayo. Kwa maana kitu cha msingi hapa tutajifunza jinsi ya kugana kuani au kuani au kusoma utenzi. Lakini pia wakati tunasoma au tunagani tenzi au utenzi, tutakuwa tunajikita zaidi katika kuangalia vina, mizani, vituo vya beti. Kwa maana wakati tunajifunza ushairi au shairi, tulijifunza kuhusiana na vina, mizani, vituo vya beti. Lakini pia vivyo hivyo tutajifunza hivi vipengele kwenye utenzi, kwamba je, vinatofautiana vipi? Kwa sababu hivi kwenye shairi unaweza kuvikuta, lakini je, wapi ambapo huwa vinatofautiana? Fikiri hapa, unapaswa ujaribu kufikiri wewe mwenyewe kama uko peke yako au kama umekana mwenzio mnatazama, mnajaribu kufuatilia kipindi hiki, basi ni vizuri kabla hamjaenda mbele muanze kufikiri kwanza ninyi wenyewe. Alafu baadaye utakuja kuendelea na sehemu zinazofuata. Kwa hiyo vitu ambavyo unapaswa ufikiri, cha kwanza unapaswa ufikiri kama ifuatavyo. Je, ushawahi kusoma utenzi wowote? Kwamba hivi katika kusoma soma kwako mpaka leo ushawahi kusoma utenzi wowote ule? Hilo ni kicho ni kitu cha kwanza ambacho unapaswa ujiulize. Kitu cha pili, utenzi huo ulikuwa una ujumbe gani? Kwa maana kama jibu ndio ushawahi kusoma utenzi, pia unapaswa ujiulize, je, huo utenzi ambao ulikuwa unasoma ulikuwa na ujumbe gani? Na hapa tunapozungumzia ujumbe, ni yale mafundisho ambayo tunayapata baada ya kusoma au kusikiliza au kutazama utenzi. Kwamba tunaposoma kuna mafundisho gani, vitu gani hasa ambao huwa tunajifunza? Yale mafundisho sasa ndio ujumbe ambao tunauzungumzia hapa. Kwa kitu cha pili sasa, ule ujumbe ambao umeusoma, kumrazi, ile ule huo utenzi ambao umeusoma hapa, unapaswa uhakikishe kwamba je, huo utenzi ambao umesoma umejifunza nini? Mfano, sasa hapa nikitoa mfano, maana yake nitakufanya nitakufikirisha ukapata majibu haraka haraka. Kwa hiyo hivi vitu lazima ujiulize kwanza wewe mwenyewe. Na kitu cha mwisho, unaelewa nini kuhusu vina na mizani? Nafikiri sio kitu kigeni. Kama umekuwa na utamaduni wa kufuatilia vipindi vyetu, tushawahi kuzungumza kuhusiana na vina na mizani. Lakini hapa tutajaribu kujikita zaidi vina na mizani katika utenzi. Kwa sababu vina na mizani, jinsi inavyojitokeza kwenye shairi ni tofauti na inavyojitokeza kwenye utenzi. Tunaanza na utenzi. Katika utenzi hapa tutajifunza maana ya utenzi, sifa za utenzi, vina, mizani na vituo na beti. Kwa hiyo tunaposema utenzi, hii ni tungo ya kishairi ambayo inaweza ikaganwa au ikaimbwa kwa kufuata utaratibu maalum, labda vile kama wa kupanda na kushuka. Hiyo ndio maana ya fupi kabisa na utenzi. Na tunapozungumzia sifa sasa za utenzi, sifa ya kwanza, mshororo mmoja wa utenzi unakuwa na mizani 8. Na hapa nikukumbushe kitu, wakati tunazungumzia kuhusiana na utenzi, tulipokuwa tunazungumzia swala zima la ushairi,
au shairi, tulisema kwamba shairi inakuwa na mizani 16. Sasa kile kipande kimoja kile ukuta kinakuwepo tu ile 8 mstari wa kwanza, mstari wa pili 8, mstari wa tatu 8. Sasa hiyo ndio tenzi, sifa mojawapo kwamba inakuwa na mishororo, inakuwa na mizani 8. Hiyo sifa ya kwanza. Lakini pia sifa ya pili ya utenzi, inawezekana ikawa inazungumzia mtu akawa anajigamba au anajisifu kutokana na vitendo mbalimbali vya kishujaa ambao amejifunza na kadhalika. Mfano wewe labda ukawa mwanajeshi, lakini baadaye ukaenda vitani kwa ajili ya kupambania nchi yako ya Tanzania, lakini baadaye ukarejea nyumbani ukawa mshindi au mkawa washindi. Kwa maana unaweza kutunga utenzi kujisifu kutokana na matukio mbalimbali ya kishujaa ambayo mmeyafanya. Kwa hizo ni baadhi tu ya hizo sifa ambazo zinapatikana kwenye utenzi. Pia kuna vina. Wakati tunajifunza mashairi tunasema kwamba vina inakuwepo vina za kati na vina za mwishoni, lakini kwenye utenzi vina inakuwa ni mwishoni tu. Kwa sababu yule mshororo, tunapozungumzia mshororo, mizani inakuwa ni 8 tu. Kwa hiyo vina zinakuwa kule mwishoni. Tutajifunza huko mbele utakuja kuona mfano. Kwa hiyo ni vina katika utenzi. Lakini pia katika mizani. Mizani hapa utenzi, hizi miongoni mwa sifa ambazo pia inakuwa. Mizani pia katika utenzi kuna kuwepo na mstari mmoja au mshororo mmoja unakuwa na vina, unakuwa na mizani 8 tu basi. Na nyingine vituo vya beti. Kwa maana vituo vya beti inakuwa ni kituo hiki kimoja kila mwisho wa mstari. Lakini kwenye mashairi kwa tulikuwa tunaona kwamba kituo kinakuwa katikati na mwishoni. Lakini kwenye utenzi kituo kinakuwa ni kimoja tu. Hapa sasa kuna mfano wa utenzi hapa ambao unaeleza kama ifuatavyo. Leo nashika kalamu kusema jambo muhimu la kukazia nidhamu, usafi, kukazia. Wameshafunza walimu usafi mada muhimu, bali hii somo gumu. Inaendea tena usafi, kukazia. Kwa hiyo hapo unaona moja kwa moja tulikuwa tunazungumzia kwamba utenzi unakuwa na sifa ya kuwa na mizani au inakuwa na mizani 8 ukianza kwa 7. Kwa hesabu hapa 1 2 3 4 5 6 7 8. Lakini pia alisema kwamba utenzi unakuwa na sifa ya kuwa na kituo kimoja tu katika kila mstari. Kuna kituo hiki hapa, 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 na kituo kikuu hapa. Kwa hizo ni baadhi ya sifa ambazo zinapatikana katika utenzi. Kwa utenzi unakuwa na aina hii. Lakini ingekuwa shairi hapa, ingekuwa mstari huu, ukaja hapa, ukaendelea, kaja ukapata 16. Lakini sasa kwenye utenzi, tunatumia hii mishu, tukihesabu hii mizani na kuwepo ni 8 tu. Kwa hiyo ni mfano wa tenzi, utenzi. Linganisha, je, kuna ufanano wowote kati ya utenzi na shairi? Kwa hiyo unapaswa wewe mwenyewe ulinganishe tu kwamba wakati kama ushawahi kusoma utenzi na ukasoma shairi, je, kuna ufanano wote ambao upo? Sasa hapa tafuta utenzi na shairi, alafu uweke uone, je, kuna ufanano wote ambao upo? Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, je, kuna utofauti wowote kati ya tenzi, utenzi na shairi? Pia baada ya kutafuta kama kutakuwa kuna ufanano, sawa. Je, kitu kingine unapaswa ulinganishe kati ya shairi na utenzi. Je, kuna utofauti wowote kati ya shairi na tenzi? Pia ukijaribu kuchunguza kwa umakini kabisa utakuja kuona. Kwa mfano, tulipojifunza hapa muda mfupi uliopita tumeona kwamba kumbe tofauti huko inakuwa na mizani 8 kwenye ubeti, kwenye utenzi kuna kuwepo na mizani 8, lakini kwenye shairi kuwepo na mizani 16, hususani kwenye yale mashairi ya kimapokeo kama tulivyojifunza pia kwenye mada ile ya 15. Baada hapo kinachofuata ni zoezi. Kwa hili zoezi utatunga utenzi wenye beti 3. Kwa wote inawezekana wa kumsifia mzazi wako au wazazi wako au kusifia shule yenu na vingine vyovyote vile ambavyo wewe itakupendeza, basi zoezi hili unapaswa ulitume au ulitunge vizuri kabisa. Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717524894. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.